Ah, tupo hapa kijiwe chetu kinaitwa Mamba Wengi, maji machache. Ah, kwa kifupi ni kwamba nimefika Mbeya, designer wangu mwenyekiti wa mtaa ambaye ndo ananivalisha akanishauri kwamba utaonekana vizuri na wigi. Sema hapana, mawigi yanawasha jamani. Hata kama nikutaka kuonekana kama Petro, hapana. Kichwa kimepata moto huku ndani. Sijui ilikuwa mwenye nalo alikuwa na mba, lakini all in all najua tumependeza. Atupo hapa kijiwe chetu. Kikubwa ni hivi ni kwamba Noxi, huyu Noxi alikuwa Dar es Salaam. Sasa amerudi Mbeya. Watu wanavyodai kwamba amekimbia Mbeya alafu kibaya amerudi kwao tena. Sasa nini kimekurudisha nyumbani? Ah, kilichorudisha nyumbani ni usafiri. Usafiri. Nilipanda gari nikaja Mbeya. Okay. Kwa usafiri ndio nikaamua kurudi nyumbani. Karudi nyumbani. Ndiyo, ndiyo. Na ulivyoona, ulivyofika pale kwenu, unafikiri mzee amefurahia kukuona au anajuta? Ah, mzee ana kanuni kamoja, watoto wakipungua huwa vyumba napangisha. Yeah. Sasa leo nimerudi ghafla nimekuta kile mpangaji ametoka ndio nimewahi. Aha, kwa hiyo huko kwenye chumba ambacho walishapangisha mzee. Na alikuwa anatafuta mpangaji, yani yule aliyetoka mpangaji alikula hela mpangaji mwingine. Aha. Kwa ajili aingie pale. Kwa ndio nimeingia mimi. Na no, wanavyosema, unajua watu wengi wanaamini wewe da kimekushinda nini? Da kilicho nishinda sio vitu vingi, lakini mji wenyewe ulivyo tu. Kwa sababu da tu kuenda ni starehe tosha. Yeah. Kwa sababu ukiangalia da hali ya hewa tu kule ukitaka kulala vizuri unalala na feni. Yaani unapanga chumba unatafuta na feni, kitu ambacho Mbeya hakipo. Kitu cha pili da ni maji. Kunywa maji kama mamba wengi, maji machache kule huwezi kuvumilia. Unakula sana maji mle kama rejeta. Lazima utumie maji mengi. Hicho kitu cha pili. Kitu cha tatu ni watu wenyewe wataona da inavyowashinda kama umeenda bila hela. Yaani da ukienda bila hela haikusumbui kukushinda. Inakushinda tu. Na kuna siku tuliona wanasema ulipotea. Yeah. Ni kweli ulipotea? Ndio, huwa inatokeaga kwa sababu da kuna nyumba nyingi. Ah, yani ni wahakikishie watu wa Mbeya ni kweli ulipotea da au kupotea? Da nilipotea. Ulipotea. Ndio. Ulikuwa unaenda wapi na ukajikuta huko wapi? Ah, lengo nilipanda gari la kwenda Makongo juu. Makongo ndio. Lakini nilipanda ninalorudi. Ninalorudi limetoka Makongo, linarudi Simba Gala rangi tatu. Kwa hivyo andika kule Magongo na Mbagala nikapanda la kurudi. Nikarudi. Kwa umri wako huo unawezaje kumuuliza mtu kwamba hapa nimepotea? Yaani ulijuaje kama umepotea? Unajikausha ila unaona unakoenda sio kwenye unasema labda wamejenga. Sijaenda hapo wiki mbili kwa sababu dawa anajenga kila siku. Labda watakuwa wamejenga. Najikausha labda kuna ni mimi sijaja muda mrefu. Mpaka nafika sehemu nimenuna tu abiria na sasa ndio tunageuza yani tushuke wote sasa wananishangaa mimi sishuke wewe ushuke kwamba unajua unaporudi nyumbani lazima ulete chochote kwa hiyo ukarudi na nini nyumbani kweli nirudi na taarifa za kwamba da kuzuri nyumbani nirudi na taarifa kuweza da wenyewe kuzuri alafu unarudi na taarifa ya da kuzuri uzuri ambao haukuhusu ulikuwa unaangalia tu kama nienda mlimani city pale watu wanakula. Nikapita nani huku kakuta watu wana magari mazuri da. Wanasema umekuwa maarufu kiasi kwamba ulipofika tu ukaenda kwenye uzinduzi wa kilabu. Yes. Ni kilabu gani ambacho walikuchukua kama ndo special nani yani ndo mgeni mwaliko, mgeni rasmi? Kilabu kinaitwa Mapelele. Nilikuwa special appearance. Yaani sio na Mapelele. Na. Mapelele wewe ulikuwa special appearance, yani ndio mtu kwenye uzinduzi wa kilabu. Yani mimi pale Mapelele ndio nilikuwa msanii ambaye napendwa. Cheka tu alitaka kunipigia kura nyingi ila hawana simu. Yani wote walilamia kwamba tatizo ilikuwa ni smart ila wote mashabiki kama 200. Ni wa kutoka moyoni lakini wote wakaelewa tatizo la smart yani kwamba mwanangu tuko pamoja tunakufuatilia. Nasielewa wanafuatilia wapi kwa sababu mara nyingi nawakuta pale kilabuni na show yangu inarushwa saa 12, saa 1. Wao wanakuwa mpaka saa 8. Ila wananifuatilia na smart ya wao. Nasikia mlikula sana, walipika ni nini kwenye hiyo sherehe? Pale uzinduzi wa pale. Pale sana sana ni unajuaga kama una hela vitu vya asili vinaonekana sana. Kwamba uranzi ni vitu vimeumbwa na Mungu. Havina chachu yoyote. Vinaonekana kama ni divai. Kwamba ni vitu vimeumbwa na Mungu. Tunamweka Mungu kwenye vitu ambavyo hatuna hela. Tunaanza kusingizia uumbaji kama hivi.
kabisa ni Mungu aliumba. Noksi, kwa umri wako huo kwa nini usirudi shule? Mbona wapo wakubwa wengi wanasoma? Shule ningeweza kurudi kusoma. Tatizo kuchanganywa na walimu, yani kujua mwanafunzi ni yupi, mwalimu ni yupi. Kinaweza kawaletea utata watoto wakawa wananipokea madaftari wakijua wamekutana na mwalimu. Kumbe ni student mwenzao. Hicho kitu kikaniletea utata kidogo. Wow, na msimu nini VETA? Wa kusoma. Dada pia unaweza ukaenda kusoma. Mimi kusoma VETA magari haya yananishinda na hasira. Yaani vigari vidogo hivi mimi vinipite labda ni dereva wa lori. Tatumia muda sana kukisamea. Yaani kuna karoo fulani kanijia. Ndio vitu vya kukuacha hivi. Eh. Oh, da unarudi tena au utabaki hapa nyumbani? Da inategemea kama kumebadilika nitarudi. Kama kuko vile vile kuache kuendelee kuwa da. Na mimi nikwambie ukweli, sio lazima tu kila mtu akae da jamani. Yeah, sio da, sio lazima kabisa ni. Na hapa nimekutana na watu wengi wamekusanyika na wewe unawaadishia vitu wanakulipa. Hii ni aina gani ya biashara? Hii inaitwa hii ni brand mpya utafutaji. Kuna watu da wajai kufika kwao wanafika kwa masimulizi yangu. Ukinitajia tu labda nani Makongo juu mimi nakwambia Makongo ikoje. Unalipia zako 500 hapo. Tunasonga. Mfano kama story za Mbezi Beach na Mbezi Beach na Mlimani City zina bei tofauti. Yaani Makongo ina bei nafuu kuisimulia kuliko Mbezi Beach. Tunazungumzia watu wa Mbezi Beach watu wanavyoogelea. Tusimulie wazungu tulipe hela ya Waswahili ile. Kule maana kuna wazungu. Sasa tunasimulia kuhusu wazungu. Akitaka mtu story za Mbezi bei inabadilika. Inabadilika. Tunaelewana vizuri kwa sababu pale tunasimulia vitu vya gharama. Na kwa nini hujaoa? Notes watu wanalalamika. Unajua baba anasemeje kuhusu kuoa? Kuhusu kuoa baba imefika wakati anahisi kwamba labda pale nyumbani wananidekeza, si wanaelewa vizuri kwamba tunakiwa tulitesa kimtindo nikaanza maisha yake. Tunakosa kulinyosha. Kwa hiyo wanaumiana na mama, ulimpa chakula ndio naye mharibu, yani chakula mimi eti kinaniharibu. Kwa mbona ulimpa chakula mtana ibidi akatafute mke. Yaani wewe sasa ameacha kuchukulia kama mamake, anakuona kama wife kwa zile huduma za kusema unampa chakula unambembeleza ni za kwangu mimi. Kwa sasa hivi inabidi uwekeze kwenye kutafuta mke kuliko kazi. Kuliko kazi. Huwa nikitafuta mke lengo inakuwa ni tafute mke wa anichanganye nipate kazi. Lakini sasa naona mke kwanza anauliza kazi yeye mwenyewe. Kwamba una kazi gani ya kuwa? Alafu si unaiunza sioni kwamba ukioa lazima uwe na kazi. Kwani wewe unaenda kuishi na kazi, unaenda kuishi na mimi? Mimi na wewe hatuwezi kufa, nikuhakikishie. Kufa hatuwezi. Masuala ya kazi na nini? Kwani mimi nimekufa venye sina kazi? Nikuhakikishie tu kwamba hatuwezi kufa, tutaishi vizuri. Wa unajua mwaka jana uliwachanganya sana watu. Wewe sasa unasherehekea birthday ya nini umri huu? Birthday? unajua kufuata kujifariji. Yaani unajua unaposema watu wanaofanya tukio na wewe tunasema ni unashiriki. Mimi sio nasherekea ile serious. Nashiriki kwenye birthday yangu. Yeah. Kwamba na waga nikisherekea sinaga shida kukumbuka unatimiza miaka mingapi ya nini? Mimi nasherekea. Leo tumekukuta hapa panaitwa Mamba Wengi Maji Machache. Hapa ni ofisini kwa nani? Maana nakumbuka Dar es Salaam uliwahi kusema kuna mjomba wako na ofisi kubwa sana Mbeya. Unajua jinsi ninavyomuendesha mama ndio ninavyomuendesha huyo mjomba. Kwa kigezo cha yeye ni mama. Kwa kuna vitu huwa akifanya mjomba tunamlimit hapo. Kwamba mjomba usinifoke. Wewe ni mama yangu ujue. Kwa mjomba leo saizi mimi nakufanyia kauzu. Hela ya kula mchana hujafanya kazi sikupi, naambia mama kweli ndio umefika hatua hii. Kweli yani ujisikii uchungu wa mtoto wako. Na mjomba wako ni kama ni mdogo kwako. Unajua mimi ni wale watu ambao wako speedy. Yaani unajua ukizungumzia watu ambao wako speedy kuishi. Mimi niko fast hata kuishi na kuwa haraka haraka. Yaani hivyo yani mimi sitakaki bila kusema te. Yaani huu ni mwaka wa tatu yuko pale pale, yani unaingiza hasara wazazi. Okay. Kama unakuwa kama ungekuwa ni mfugo ni hasara. Kwa mfano kama mfugo unafuga kila siku kanakula kako hapa. Tumekaa hapa muda mrefu tangu tumefika ununui chochote hatuli. Maswala ya kula na yenye ni nyumbani tunaoperate kule. Huku ni tukikutana mambo ya mtaani ulaji huko nyumbani. Mimi bwana wameniagiza Dar es Salaam washani kufuate. Yeah. Kwa hiyo urudi da. Kwa sababu kigezo ulichokimbia Dar es Salaam sio cha maana. Yani umekimbia Dar es Salaam kule. Kuna wakati unaweza ukaagiza ile wanaitaga white. Supu yenyewe haina nyama. Alafu ukanywa na maji. Yaani ukawa umejifurahisha tu kama nimekunywa maji mara mbili.
Kwa hivyo maisha ni magumu. Dar es Salaam. Dar es Salaam hadi kibaka na bosi wake. Yaani na kikaba na bosi anakaa sasa nimesikia milio 4. Yaani milio ile mama nakufa jo umbio wa Eliud. Mama nakufa umbio wa Noxiem. Nimesikia milio 4 sio ya kuchukua hela hizi. Alafu bosi wake huwa anakaa sehemu kukuuliza uliyeibiwa. Dogo pole nini? Wamekuibia shilingi ngapi?